Ziara hiyo inajiri baada ya mwezi uliopita Israel kuitambua rasmi Somaliland, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mamlaka hiyo ambayo kwa mwaka 1991 ilitangaza kujitenga na Somalia. Israel kulitambua eneo hilo lililojitenga kulisababisha ukosoaji kutoka Afrika na nchi zenye Waislamu wengi, ambazo zilielezea hatua hiyo kama shambulio dhidi ya uhuru wa Somalia. Umoja wa Ulaya umesisitiza uhuru wa Somalia uheshimiwe, huku rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud amelaani uamuzi huo akiuita tishio kwa utulivu wa pembe ya Afrika. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema kutambuliwa kwa Somaliland ni uamuzi wa kimaadili anapofanya ziara ya kwanza ya juu katika eneo hilo. Mr. President, Israel is truly honored. Ndugu Rais, Israel ina heshima kuwa nchi ya kwanza mwanachama wa Umoja wa Mataifa kutambua Jamhuri ya Somaliland kama taifa huru. Hili ni jambo la kimaadili la kufanya na ndivyo ambavyo imefanyika. Tunasikia mashambulio, ukosoaji na shutuma. Hakuna atakayeamulia Israel ni nani atakayemtambua na kudumisha uhusiano wa kidiplomasia. Somaliland, ambayo kwa miongo kadhaa imekuwa ikitafuta kutambuliwa kimataifa, ina nafasi ya kimkakati katika Ghuba ya Aden na inamiliki sarafu yake, hati ya kusafiria na jeshi lake. Eneo hilo limetengwa kidiplomasia tangu tangazo lake la uhuru, licha ya kupata utulivu kuliko Somalia ambapo kuna mashambulio ya Al-Shabaab. Wachambuzi wa kikanda wanaamini Israel kuungana na Somaliland kutaipatia fursa ya kufika Bahari Nyekundu na kuiwezesha kuwashambulia waasi wa Houthi nchini Yemen, mahali pekee kando ya mojawapo ya njia za meli zenye shughuli nyingi zaidi duniani, kumeifanya kuwa mshirika muhimu wa mataifa ya kigeni. Nunu Mikenges, FM.